Good evening, Fred and Shiksha. A complete opposite of what you have seen from Eldoret. In Kitui, everyone has been minding their business the whole day, but all in all, they have heard about the decision at the Court of Appeal that the BBI process has been halted right on its tracks. And I am joined by a gentleman here. Kwa majina unaitwa nani? Kwa majina yangu naitwa Emmanuel Moinde, Kitui County Youth Leader. Na niko na furaha tena sana sana sana. Kwa maana kwa mara ya kwanza haki imetendeka Kenya. Ya kwamba mahakama imepusidia mbali IBC. Chenye naomba Rais Uhuru Kenyatta na Naibu Rais William Samoei Ruto. Hii pesa yote walikuwa wameweka juu ya kampeni ya BBI. Hizo billions zote wakuje wazipee youths na akina mama wafanye biashara. Na ile ingine nataka kusema hapa ni kuwa ya kwamba Mungu amejidhihirisha ya kwamba utajiri unaanza chini ukienda juu, bottom up economy. Sasa hiyo ndio inaelekea na hiyo ndio itakuwa. Kwa hiyo hawa jamaa wakieleweke, lazima wajue ya kwamba Mungu ameamua, na chenye Mungu ameamua hakuna anayeweza kusimamisha. Kwa maana but the same BBI was proposing that more funds to be devolved to counties from the 15% to 35%. Don't you think that perhaps wa Kenya wameadaiwa? Mimi kwa maoni yangu naona hiyo BBI ni mzuri hivyo imefanywa kulingana na hii pesa unasema 35%. Kusema ukweli 15% yenye inapewa county hatujaona ikifanyishwa kazi kwa ukweli na kwa usawa na kwa namna inayostahili. Kwa hivyo hii 35% au magavana wanaitaka tu wajitajirishe wao wenyewe. ISID Wanjiko, ISID mama mboga, ISID mtu wa boda boda, ISID mtu wa kuuza mayai. Kwa hivyo chenye nataka kusema ya kwamba hii 35% ni heri hivyo BBA imesimamishwa. Kusema kweli ilikuwa inataka kutuumiza. Asante sana. I have another gentleman. Karibu. What is your name, sir? Kwa majina ni Joyfred Peter, the supervisory committee chairman of the larger Kitui Riders Boda Boda Sacco. Yes. Now, what is your opinion on the failure by the BBI to make it through the Court of Appeal? Mimi kwangu ni sherehe, shangwe na nderemo, sababu tumeona ni kama kuanguka kwa BBI ni kuondolewa kwa mzigo kwa Wakenya. Mzigo ambao ulikuwa umebebeshwa Wakenya, ambao ingeleta mtafaruku katika hali ya uchumi wa Kenya. Kwa maana ukiangalia BBI ilikuwa inaleta kuongeza nyadhifa za uongozi kwa wakubwa wetu, lakini hakuna mahali BBI ilikuwa inaongelelea ama kwa nani kabisa vile ambavyo mwananchi wa kawaida angeweza kusaidika. Kwa hivyo what else, what direction do you want the country to take? We have 1 year to the general election and already campaign is underway. We have people who want to be leaders. What is your message to Kenyans, especially young people? How do they go about it, electing their leaders? Mimi kwanza kwa viongozi wetu ningependa kusema hivi. Kwanza viongozi wetu wasimamishe siasa kabisa kabisa. Wachukua huu muda ambao umebakia kutuonyesha kwamba wanaweza kufanyia wananchi kile ambacho waliahidi. Huu sio wakati wa kupiga siasa. Huu sio wakati wa kupiga siasa duni za vita. Huu ni wakati wa kuonyesha wananchi kwamba unaweza tufanyia kazi, alafu tukishafika kwenye debe tutawapigia kura, tuchague yule anayefaa. Alafu kwa vijana wetu ningependa kusema hivi. Huu ndio wakati wa kuchagua wale viongozi ambao watawanufaisha nyinyi kama vijana. Msidanganywe, msitishwe na siasa duni za kupiganishwa hapa na pale. Chagueni viongozi, sio wale wanaowapatia pesa, sio wale wanaowapa promises ambazo ni za uongo hapa na pale. Chagueni viongozi ambao mko sure, ambao wataweza kuchukua sera za vijana, kina mama, mama mboga na wale wengine wadogo wadogo, ambao wakaweza kuwasaidia na kuwainua juu. All right, Fred and Shiksha, those are some of the views of residents of Kitui County. As the case was being determined at the Court of Appeal, largely everyone here was minding their own business. There is a lot that was happening, and of course there are those who were paying attention to the happenings at the Court of Appeal. And unlike Eldoret, Kitui County has been calm.
there is not so much to celebrate, but according to what you have heard, there is that opinion that perhaps it's time for the country to move forward. Live from Kitui County, Kitui Town, I am Edward Kabasa. Back to you. Thank you very much. That's Edward from Kitui for those reactions. Now moving on, Kenyan leaders have taken to social